Ndo, lazima nishiriki. Nisiposhinda mimi nani mwingine? Safari inakwambia ndaji. Mwaka jana nilishindwa. Majaji nao wasipendelea hata kidogo. Maana wao nao watabiliki. Mimi mpaka niweze safari. Nitafanya juhudi zote. Na wimbo mzuri huo. Na wimbo mzuri huo acha. Hivi nyote mnaenda kushindana? Mimi nawashauri mrudi tu. Mshindi anajulikana. Msipoteze muda wenu bure. Subira vuta heri mama ndege. Mshindi atajulikana tu. Wala usitishe. Asema mashindano. Sina kushindana. Na mwanangu. Unajua kujipanga tu. Mimi juzi nimeona. Ukijua unaenda kufuata nini? Ndio. Unajipanga tu. Mimi juzi nimeenda pale nimewakuta watu wengi. Mbona gari linachelewa? Sasa hivi ni saa tatu kamili na ilitangazwa gari itafika saa tano kamili. Kwa hiyo vumilia tu, tumewahi sana. Da, saa tatu hadi ifike saa tano. Tutaweza kusubiri muda wote huo jamani? Sio muda mrefu sana. Kwa hiyo nafikiri baada ya masaa ngapi basi lifike? Ngoja nikokotoe tuone. Tatu jumlisha ngapi ili tupate tano? Tunayo tatu. Ngoja nichore vimistari vitatu rahisi kama hivi. Saa moja, saa mbili, saa tatu. Ili nipate tano, nahitaji kuchora nyingine zaidi. Lakini kabla sijachora, natakiwa kuhakikisha hizi nilizochora mwanzo zipo ngapi. Afu ndio niendelee. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Aha. Ni wenzangu mmegundua kitu hapa? Mimi sijui. Mbona rahisi hapo? Ulikuwa na vimstari vitatu na ulikuwa unataka vitimie vimistari vitano. Ukaongeza vimistari vingapi? Viwili. Unaona eh? Sasa hapo eleweki nini ndugu yangu? Sasa je, mambo si hayo? Hapo maana yake bado masaa mawili kufikia saa tano hiyo tunayoisubiri jamani. Kwa hiyo hapa ni kama tatu. Ujumlishe ngapi ili upate tano? Eh? Sasa. Kwa hiyo sasa tatu jumlisha ngapi? Hapo rahisi, tatu jumlisha mbili. Ushakuwa mjanja. Kwa hiyo bado masaa mawili eh? Aya, vumilieni, tutaondoka tu. Tatu jumlisha nini, upate tano. Tatu jumlisha mbili, unapata tano. Namba iliyokosekana, sasa imepatikana. Haya, waharaka jamani. Siti za kulala, kupanda bure, kushuka bure. Furahia huduma ya mashindano. Ukicherewa gari harirudi hilo. Oho. Jamani taratibu basi. Ah, mpo wachache alafu nagombania kuingia bila hata ruhusa ya mwenye gari. Nye vipi? Ah. Tusubiri nini sasa? Kwani sasa tujue kupanda gari hadi tuelekezwe? Ah. Wewe, mwambie ngedereza hiyo. Sisi wajanja. Oho. Hebu nipishe nipande bwana. Sitaki kubishana mimi. Sauti itakoka bure wakati mashindano yenyewe yataanza hajaanza. Nipishe bwana. Ah. Jamani mnamuona huyu? Hanijui eh? Shauri yake. Hapa hatuwezi kuondoka hadi abiria watoshe. Gari langu linabeba abiria 11 kama ilivyoandikwa hapa. Nikiwa na mimi mwenyewe. Sasa nyie hapo mpo wanne tu. Mnafikiri mkiingia mtatosha kwenye siti zote? Acheni fujo mwana. Kwani wastaarabu bwana. Vumilieni wengine waje mtapanda. Ngedere mimi nakushangaa na ujanja wako wote. Unashindwa kuelewa kitu rahisi namna hii jamani. Hebu Ngedere, tupanda juu ya mti huu hapa nikuonyeshe kitu. Angalia Ngedere. Gari lako lina siti 11.
sisi tupo wanne. Mimi na ndugu zangu, yani wa pinki na wa blue. Mona, wangapi hiyo tatu hiyo? Na yule ngedele mdada, jumla tuko wanne, umeona? Na mwenyewe tutakuwa watano. Umeshaona mwenyewe, hamtoshi. Hamtoshi kabisa, mpo wachache. Sasa mbona unanisumbua? Tulia basi, najua hatutoshi. Ila nakuonyesha bado wangapi ili tutoshe. Sisi watano, akija mwingine atakuwa... Endelea basi kuhesabu mwenyewe, eh? Wa sita, saba, nane, tisa, kumi, kumina moja. Kwa hiyo bado wangapi? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Ala, kumbe ni hivi tu. Haya pande tuangalie mkiwa umu umu inakuwaji. Haya basi mama ndege. Ngoja ni hesabu idadi ya siti zilizobaki. Tuone uongo wako. Haya, kila laheri katika kuhesabu. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Kweli bwana. Ni siti sita tu, ndio hazina abiria. Mandege we mjanja. Inabidi ujifunze kutafuta kitu kinachokosekana. Mnashangaa nini? Kwani hapa kwa mawazo yenu tulikuwa tunatafuta nini? Kama sio idadi ya abiria wanaokosekana ili basi lijae tuondoke. Tumieni akili nyie. Jamani aingie mmoja mmoja, tunataka kuwahesabu. Sisi tuko watano ndani humu. Haya anzeni kuingia. Sita, saba, nane, tisa, kumi, kumina moja. Uyu mwenzetu kajali wa akili, ona alivyo rahisisha. I see. Ngedele, kabla ujaondoa gari, hebu ngoja kwanza. Nyi wanangu mnaenda wapi? Nyi mefuata nini huku? Mama, tumesikia kuna mashindano ya kuimba. Tumekuja kukuchangilia mama yetu, na sisi tunataka kushiriki. Watoto tujifunze, wote tuelimike. Wote tuelimike. Aya, nimekubali, twendeni wote. Lakini sitaki mfanye utundu. Mesikia, eh? Aya, dereva, twende. Jamani amjambo, niko sijawasalimia. Hatujambo. Mnajua sisi leo ndo tutakuwa majaji katika mashindano. Wewe na nani? Mimi, Koba, Baraka na Kiduchu. Samahani jamani, nienda kujisaidia kidogo. Sasa hivi tupo wawili. Ujue vinavyokosekana, yafaa kuvitafuta egi. Ujue vinavyokosekana, kinachokosekana yafaa kupatikana. Uzuri wa mazingira sasa umepotea. Haya tuliambiwa wala sikudhania. Maji yalitiririka hadithi imebakia. Ilikuwa mito saba, moja umebakia. Mingapi imepotea? Sita imekauka. Ujue vinavyokosekana, yafaa kuvitafuta egi. Ujue vinavyokosekana, yafaa
hakuna kama nini. Missing number, namba inayokosekana. Jamani, samahani ni jamani, sauti yangu imekauka jamani, lakini ningeshinda. Pole jamani. Pole sungura. Pole sana. Naona juhudi zako. Jamani, wimbo huu unaimbwa kwa sauti tatu. Sasa nipo peke yangu, naimba sauti ya kwanza. Kwa hiyo zinakosekana sauti ngapi jamani? Ili nitoe burudani, eh? Zinakosekana sauti mbili. Wa blue na wa pinki, tunawaomba jukwani. Mimi nasikitika maisha kubadilika. Ilikuwa miembe saba sita imebakia. Moja wakosekana, moja wakosekana. Maembe yanakosekana. Maembe yanakosekana. Maembe yanakosekana. Tunakosora, tunakosora. Maembe yanakosekana. Maembe yanakosekana. Maembe yanakosekana. Tunakosora, tunakosora. Mekauka. Angotii! Hakuna kushindana na wewe. Angotii umaliza. Umeshinda. Tabiaje angotii wamalize wamalize umetisha. Angotii, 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 angotii. Mimi naona mbali ni mrefu usipime. Napenda isabati eti hakuna jingine. Isabati mikakati aisee, usibishe. Acha ni rapu tu aisee, usinikatishe huko shwari. Sikilizo weli minki, ukikosa tafuta. Isabati ni maisha. Mbona unabisha ni kweli na kuambia. Na ukizikimbia ulimwengu takucheka. Angoti, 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 angoti. Papa, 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 papa
kofia tano, nawe wataka kofia moja tu. Ngapi utatoa? Sasa hapa kuna namba inakosekana hapa, ili jibu liwe moja. Unaona eh? Hebu kendele nipe kofia tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Kofia tano hizi mnaziona eh? Sasa mimi nataka moja nitoe ngapi? Sasa hiyo ngapi ndo tunaitafuta, hiyo ndo namba inakosekana. Sasa angalieni. Nazitoa kofia hapa ili nibakie na nini na kofia moja. Moja, mbili, tatu, nne. Umeona? Kumbe namba inayokosekana hapa ilikuwa nne. Umeona jamani? Tano toa nne, mnabakia na ngapi? Hiyo sasa mnajua, sio kila sani watajiemie jamani. Mshindi wetu ameimba vizuri na wimbo wake umeelezea vizuri sana kuhusu namba inayokosekana. Mshindi wetu ni Mama Ndege. Asanteni sana jamani, nimefurahi. Kila mmoja wetu hapa ni mshindi. Hongera sana Mama Ndege. Asante. Hongera sana. Mimi ni Gadela toka Kokotoa Times, na hebu tuambie, hivi mwaka huu zawadi umetoa maua mangapi? Jamani, sijahesabu. Niligawa maua matano kwa washiriki wengine. Sasa nimebakia na maua matatu hapa. Sasa nawauliza swali. Ngapi? Toa tano ni sawa sawa na tatu. Nimegawa matano na sasa nimebaki na matatu. Kwa hiyo jumla nilikuwa na maua manane. Hongera sana Mama Ndege. Asante. Kuwa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!